abana bange temuyomba abasajja balabakera mu kikubo nga balina ebigaali nga balina kusitula mali nebabula kati mwe basanze waka ima muli omulenzi ngaza ntizaali mu suuti internship yokusitula wajikolerawo musasira aba boda president byagati bavuga abasabaze bavuga emiteleke nabo babinonyangana ebibabula Why? Ken, baba mazoko wa zomuko. Singa, unama wazi mengo inazuwe kubo mwuzugo dunga. Nalike mgombe yo. Zai gidanga na zezifuruma. Kaluwa nga mbela gomba, jenga lili. Ichagwa kita chali, jesna liya gomba. Masanja waka waka. Waji. Muko afunye VBA. Ene mwako tuzefe de mchisiro. Areto wali denti ya wazi kuluwata yu kumadi. Mbati ya mwe nkoko. Bina chisiro chike na mbunge ya bitabo. Kwa mwade 96 yu, wawa mwade chibi unabi genda mu. Hava na wazi chuko zoktoko genda kusomeru. Echiro na chuchu chilesi. Kila nangambe chisiro katisigare. Karit. Ana chirundi dama nkoko yezida. Mbaba alunzi. Kwa ya gare nkoko vizi kwa hubili mkoko. Bakida. Uwe msanga anga kuweko. Uwe msanga anga kuweko. Temo ilavili ababula delight supplies ya vizigo. Eli Kampala Road. Nga wakanda ku Cairo Bank. Mwo sele ngeta road. Kwa hivyo wana waka wazi kubili. Kwa hivyo wale vizige nini za wachara. Na hivyo mtumula ndiyo mwana mbacha. Kwa hivyo wana delight supply. Miche weta da parfume nungi. Kwa hivyo nungi. Lotion ya nungi. Mwana inda ya hivyo iskandirezi. Kwa hivyo mga mgeni. Abange